Praise be the name of the living God. I hope you're doing fine wherever you are. Barnaba Yesu in the house. I welcome you all in the name of our Lord Jesus Christ. Karibu sana. Today's message comes from the book of Psalms 24 verse 1. The Bible says the earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. Praise be the name of the living God. Meaning God's complete ownership and sovereignty over the entire planet and its inhabitants. God's sovereignty, meaning the supreme power. Praise be the name of the living God. The Lord is the ultimate owner of all creation. Praise be the name of the living God. The fullness of the earth, not only the land, but also everything that exists and operates within it. It all belongs to God. Praise be the name of the living God. Praise Jesus. When you talk about inhabitants, all who live in it, praise be the name of the living God, include humanity and other beings, belongs to the Lord. He is the supreme power. Praise be the name of the living God. Everything belongs to him, the almighty, powerful God. Praise Jesus. Therefore, as a believer, it starts with believing that he made this world. Praise be the name of the living God. As a believer, you must start by believing that God made this world and everything in it, praise be the name of the living God, belongs to him. And God had a purpose as to why he made or he created everything. Praise be the name of the living God. And we must live by his ownership, by his purpose. Praise be the name of the living. In his ownership and by his purpose. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo tukiangalia hakuna kitu cha kujigambia hapo. Praise be the Lord. Unakuta kwamba wengi wetu tunajigambia kwamba umebarikiwa lakini hauoni yule aliyekubariki. Unaona kwamba umetumia akili yako. Praise be the name of the living God. Ni kwa jasho lako. Maana even the Bible says in Genesis 3:19, by the sweat of your brow you will eat your bread until you return to the ground, for out of it you were taken, for you are dust, and to dust you shall return. Praise be the name of the living God. That is Genesis 3:19. Yes, kwa jasho lako utakula, lakini anaye simama na wewe ni Mungu. He's our provider. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo hakuna jambo la kujigambia. Mali ulio nayo, kila kitu ni cha Mungu. Dunia nzima ni ya Mungu. Kila kitu kilicho ndani yake ni cha Mungu. Utajiri ulio nao umebarikiwa na Mungu. Praise be the name of the living God. Tunasahau mahali Mungu ametutoa. Praise be the name of the living God. Tunajisahau tunapobarikiwa. Praise be the name of the living God. Tunaanza ukiburi. Tunamsahau huyu Mungu. Praise be the name of the living God. Tunaanza kujigambia mali zetu. Ni kwa jasho langu, nimepata kwa sababu ya jasho langu. Kweli amekuambia utakula kwa jasho, lakini kuna kule kujua kwamba kuna mtu aliyesimama katika nafasi, na he is the creator. Praise be, who is our good shepherd. Anasemanga hananga favorites, yeye anaachilia baraka kwa kila mmoja wetu. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo uwache kujigambia mali ulio nayo, masomo ulio nayo. Uwache kujigambia watoto ulio nao. Useme ni kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Mungu. Praise be the Lord. Tusisahau God hapendezwi na moyo ulio na ukiburi. Praise be Lord. The Bible says hapendezwi na pride. That's why even the devil himself, Mungu alimshikisha kutoka juu mpaka chini. Praise be Lord. Because the devil was proud of himself. Mpaka inafikia anataka kupendua serikali.
Praise be the name of the living God. Lakini kwa Mungu ni nani? He was a very close friend to God. He was his favorite angel. Praise be the Lord. Lakini Mungu alimrusha duniani. Praise be the Lord. Alimshusha chini. Alimuondoa kwa sababu ya ukiburi. Kwa hivyo, ukisema Mungu does not exist, ujue yuko Mungu aliye enzini. Duniani Mungu alikuleta. Na anasema kwamba alikuleta in the Genesis 3:19. Ukisema, for out of it you were taken, for you are dust, and to dust you shall return. Praise be the name of the living God. Tuliumbwa kwa udongo, na kwa udongo basi tutarudi kule kule. Praise be the name of the living God. Kwa hivyo tujue kuna muumba wa mbingu na kila kitu ndani yake ambaye ni Jehova. If you don't believe in God, you say God does not exist. God exists. Praise be the Lord. That's why you find many worshiping idols outside there. That's why people are ungrateful to God. They are blessed, but they're ungrateful. Because they think that God does not exist. But God exists. And God sees everything that we do on earth. Praise be the Lord. Usione kwamba una kila kitu. Ninarudia tena pale. Unajigambia mali yako. God sees. Atakuregesha chini. Kama vile alivyomregesha shetani. Alimshusha chini. Kwa hivyo, in the book of Ephesians chapter 2 verse 8 to 9, key points to note. So we are starting from the book of Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. The Bible says, for by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing. It is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. Praise be the name of the living God. Kuokolewa kwako, kupata wokovu ni kwa neema yake Mungu. Praise Jesus. Kwa hivyo, haufai kujigamba kwa lolote. Useme unajigambia wokovu. Ujue Mungu aliyemtoa mwanawe wa pekee akatufia pale msalabani, alimwaga damu yake kutuokoa sisi. Through Jesus Christ Mungu akaleta redemption. Praise be the name of the Lord. Tuliokolewa kupitia damu yake Yesu. Praise Jesus. Excuse me. The Bible says God's grace is sufficient. Kwa hivyo ni kwa neema. Kuokolewa kwetu ni kwa neema. Neema ya Mungu imetutosha. Kwa hivyo hatufai kujigambia. Praise be the name of the living God. Jambo lingine ambayo unafaa kulizingatia unapoishi katika ulimwengu huu, you should be humble before God. The Bible says in the book of James chapter 4 verse 10, humble yourself into the presence of the Lord. He will lift you up. Praise be the Lord. That is Jehovah, not my words. You humble yourself before the eyes of the Lord, before His presence before His presence, and He will lift you up. Atakuinua, atakubariki, maana umenyenyekea. Mungu anapendezwa na moyo wa kunyenyekea, kama vile Daudi alivyoomba. Mungu ambariki. Praise be the name of the Lord. Moyo, a humble heart. Praise be the name of the living God. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu atakuinua. But if you are proud of yourself, Mungu atakushusha chini. Praise be the name of the living God. It doesn't matter uko na nini, Mungu amekubariki kiwango cha aina gani. Wewe mshukuru na ukinyenyekea. Another point is a thankful heart. When you are blessed, be thankful to God. Remember, God is the creator of heaven and earth and everything in it. And each and every blessing that anapoachilia maishani mwetu imetoka kwake. He is the only God that blesses us. Praise God. He is our provider. Kwa hivyo, uwe na moyo wa kushukuru. Manake unapokuwa na moyo wa shukrani, Mungu atakuongezea zaidi baraka. Praise be the name of the living God. Mungu ataachilia baraka zaidi. A thankful heart strengthens faith and relationship with God. It strengthens faith and a relationship with God.
yani inamaanisha keep yani it keeps a believer in the right relationship with God, acknowledging his presence and his goodness. Praise be the name of the living God. A thankful heart. Jana nilizungumzia about a thankful heart. Na leo tena nimerudi mahali ambapo Mungu anakusia tena. Tusiwe tunajigambia utajiri tulio nao, mali tulio nao. Tunajigambia maisha tulio nayo. We live by his grace. Praise be the Lord. Ni yeye ndiye ametuleta na he is the ultimate owner of everything. Praise be the Lord. In heaven and on this earth. Praise be the Lord. Praise Jesus. Kwa hivyo tuondoe ukiburi, tuondoe majivuno tulio nayo. Ukiburi, majivuno tuyaondoe katika maisha yetu ili pate Mungu atuinue, ili tuwe na uhusiano mwema na Mungu Baba. Praise be the Lord. Tunapokuwa na uhusiano mwema na Mungu Baba, basi maisha yetu yatatuendea vizuri. We shall have peace. We will have peace. We will have joy unto our lives. Praise be the Lord. Unaweza kuwa tajiri lakini huna amani kwa sababu ya yale makwazo umeweka mbele za Mungu. Unaweka makwazo ya ukiburi, amani inapotea. Lakini unapojiondoa katika makwazo hayo ya ukiburi, maana yake inakuwa ni vikwazo kwa Mungu. Unapokuwa mkiburi, wewe umeleta kikwazo kwa Mungu. Kwa hivyo ondoa, wacha, just pave way for God's joy unto your life, for God's peace unto your life by being humble. Praise be the Lord. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Praise Jesus. Praise the name of the living God. Natumai naongea na mtu. Na mtu hapo nje. Natumai naongea na dada na wewe kama ndugu. We humble ourselves, knowing that it is by his grace. Mahali Mungu ametufikisha ni kwa neema yake. Kila kitu tulicho nacho ni mali ya Mungu. Maisha tunayoishi ni mali ya Mungu. Uhai tulio nao ni mali ya Mungu. Hizi pumzi ni za Mungu. Kila kitu akiamua kwamba anakurejesha kwa mavumbi, ni yeye. Yeye ndio ana uamuzi wa kila kitu katika maisha yako. Praise be the Lord. Ni yeye pekee yake wa kuogopewa. Praise be the Lord. Because yeye ndiye anaye uwezo wa kukuangamiza na kujudge your soul. Praise be the Lord. Yeye ndiye the judge of our soul. Hebu kumbuka the story of the rich man and the Lazarus. The Bible says in the book of Luke chapter 16 kuanzia verse 19 mpaka 31. The Bible says Lazarus, that rich man, alikuwa na everything. He had everything. He lived a life of luxury, full of luxury. Praise be the Lord. Lazarus was that poor man. Alikuwa anaishi katika lile lango la huyo mtu tajiri. Makombo ya chakula ndio alikuwa anakipata. Makombo ya chakula cha huyo tajiri. Mwisho Lazarus akafa, the rich man akafa. Wamerudi wote kwa mavumbi. Praise be the Lord. Na walipofika mbele za Mungu, that rich man alijipata wapi? Katika torment. Praise be the Lord. That man hakuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Alijipata katika the pit of hell, the pit of torment. Praise be the Lord. He was being tormented, and yet on earth was a very rich man. But Lazarus alijipata katika mikono ya Abraham. Praise be the Lord. Alitamani paka kumwambia Abraham, the father Abraham, amruhusu Lazarus achove tu kidole chake kwa maji aje ampatie kwa mdomo. Hata kama ni lile tone la maji, apate kulipata ndani ya mdomo wake. Lakini haikuwezekana. Praise be the Lord. Kwa hivyo tusije tukakuja tukaishi a life of regret. Praise be the Lord. Wacha tumrudie Mungu tukiwa hai. Maana neema yake inatutosha. Maana neema ya Mungu inatosha watoto wake. Ni saa hii tungali hai. Neema ya Mungu na huruma zake ziko hapa. Tukifa hakuna huruma. Kama vile the rich man hakuonewe tena huruma. Huruma ilikuwa duniani. Alipoteza muda wake kwa maisha yake
ya kujigamba, maisha ya utajiri, paka akamsahau Mungu, akasahau there is judgment day. Praise be Lord. There is God who will judge our soul. Praise be Lord. Because of pride, because of full of worldly life. Praise be Lord. Na kumsahau kwamba kuna Mungu ambaye anaona matendo yetu, manake tutahukumiwa kulingana na matendo yetu. Praise be the Lord. There is a reward ambayo Mungu ametuandalia. Wacha tuvipige vita. Tumalize mwendo salama. Imani tukailinde kama vile Paul. Praise be the Lord. Alimaliza mwendo akiwa imani ameilinda. Kama wa Kristo, as believers, tusimame tukaenende na tuweze kumaliza mwendo tukiwa imani tumeilinda. Praise be the Lord. Ili Mungu aweze kutuvisha the glorious crown. Manake, that is our reward. The glorious crown. Praise be the Lord of the living God. Kwa hivyo, ningependa tu, let me urge you guys, according to the scriptures, Jesus is the way, the truth and life. Hakuna atakayeingia kwa Baba bila kupitia kwake. Lazima upitie kwa Yesu. Hakuna shortcuts in heaven. There is Jesus who is our bridge. The bridge to our Father. Through Jesus tutaokolewa. Yesu anapokugongea, usimfungie mlango, mfungulie ili aokoe maisha yako. Manake, that is purpose. He came to save us. He came to save the sinners. Praise be the name of the living God. Wherever you are, just tafakari, maisha yako umeyaweka wapi? Maisha yako, huyu Yesu nimemweka wapi? Leo nikifa nitakuwa wapi? Nitaenda wapi? Nitaenda kama vile the rich man, ama nitaenda kama the poor Lazarus? Praise be the Lord. Manake niko matendo yako, unayajua matendo yako. Hebu jirudie, angalia, huyu Yesu nimemweka wapi? Haya matendo yangu, je, yanaambatana na Yesu, matendo ya Yesu, ama naenda kinyume cha matendo yake? Nimemweka wapi katika maisha yangu? Hilo tu utafakari. Na unapotafakari, mwite Yesu. Ukijiona kwamba hauenendi katika njia inavyompendeza Mungu, mwite Yesu. Na hata kama unaenenda katika njia inayompendeza Mungu, mwambie Mungu, wacha neema yako ikazidi kunitosha. Praise be the name of the living God. Sina la ziada. I hope you're blessed. I am blessed too. See you next time. Shalom.